Of course, to my amazing people, my name is Edgo Odhiambo and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Kuna story ambayo tumekuwa tukikava, that is story yake Sheila ambaye kwa kweli alipata kuuliwa. Na the story imekuwa hapale na watu tumekuwa tukifuatilia sana. Lakini the news ambayo leo hii niko nayo hapa sasa hivi ni kwamba taarifa ambazo tunapata kuzipokea ni kwamba mwili wake umepata kutolewa mochari na sasa hivi yuko maeneo za Umoja Estate kwa minajili tu ya body viewing and also the night vigil ambayo kwa kweli itapata kufanyika pale. Lakini pia inatarajiwa kwamba watakuwa wanaondoka maeneo za asubuhi kuhakikisha kwamba mwili ule unapata kupelekwa mpaka kwa kina Jack Bambu, not kwa kina Jack Bambu, mpaka kwa kina Samuel Odoyo ambaye kwa kweli ni sergeant Samuel Odoyo, a polisi ama the guy ambaye kwa kweli alipata kumua hapo awali na akawa na akawa ni kwamba alikuwa na watoto ngapi, watatu, walipata kuzaa naye, ndio atakuwa anachukua ule mwili. Labda tu kuna watu ambao wanajiuliza sana video ama nini the exact pictures. Kwa kweli kumekuwa na tashwishi kidogo concerning mambo na watu kurekodi video pale, kwa sababu wamekuwa wakijaribu kuhakikisha kwamba hawataki yapate kusambaa sana. So as much as guys tumekuwa pale tunakuwa tukuelekea video, lakini as much as sisi na kina nani ya? So kumekuwa na restriction kidogo kutoka pale maeneo za mochari and also mpaka maeneo za that is Umoja, ambapo walikataza watu wasifanye nini, wasipate kurekodi video. Lakini sisi na kina nani kwamba kuna watu ambao kwa kweli tumepata kuwaletea video ambazo ziko hapa, you guys you can see on the screen yako, ni kwamba hiyo ndio shughuli ambayo kwa kweli imekuwa ikifanyika pale maeneo za that is maeneo za Umoja. Hatujakuwa na zile footage kutoka maeneo za mochari kwa sababu nikwambia Sergeant Samuel Odoyo alikuwa ni mtu kwa kweli ambaye anasema kwamba lazima ufuate sheria zake ambazo kwa kweli amepata kuziweka na kuzidhibiti pale. So mwendo kutoka maeneo za mochari mpaka maeneo za dhari za Umoja imekuwa imepata kukatizwa, yani hakuna kurekodi video yoyote pale, kwa sababu hao wameamua kuifanya jinsi ambayo binafsi hao binafsi wanahisi kwamba iko sawa nao. As the moment ni kwamba as the grieving family washasema ni kwamba wataki video, nobody can do this, na amehakikisha kwamba amejaribu kadri awezavyo, there is no footage so far kutoka maeneo za mochari, but as much as tukizipata tutakuwa tunaziweka hapa kila mtu apate kuja kuutazama. Labda tukidogo tu niwapeleke maeneo za Umoja mpate kusikiza jinsi ambavyo pia mambo yanazidi kuendelea pale maeneo za Umoja, mpate tu kupata habari kemkem na pia habari ambazo kwa kweli pia yako pale. Labda tu I want you guys mpate tu kusikiza kutoka kule, kwa sababu watu wamepata kulia kwa machungu sana wakisema kwa kweli it is one of the biggest loss. As much as saizi mwili umepata kutoka pale mochari na watakuwa wanaenda kuuzika, hatujui kama bado kuna standing case ambayo sasa hivi bado yanazidi kuendelea concerning hiyo mauaji yake, na je atakapofariki na kuzikwa. Labda tu pia watu wanajiuliza kama ile kesi ya Jack Bambu atakuwa bado inaendelea ya mauaji ama itakuwa imepata kukatizwa, na Jack Bambu sasa hivi during hii mazishi ako wapi? Watu wanajiuliza atajitokeza kuhakikisha kwamba na pay the last tribute to jamaa ambaye kwa kweli alikuwa naye kwenye mahusiano au vipi. Labda tu guys nataka tumpate kutazama jinsi ambavyo pia mambo yanazidi kuendelea pale Umoja, jinsi ambavyo pia watu walipata ku receive the body yake that is Sheila, na jinsi ambavyo pia mambo yanazidi kuendelea. So guys, as you can see ni kwamba that is the body of Sheila imepata kufika pale maeneo za that is Umoja, watu wamepata kufika pale, halaiki ya watu hawajapata kufika. Najua ni kwa sababu gani, kwa sababu hawakupata kuyaweka wazi, haya yote yanafanywa kwenye gizi, yani wanataka tukumalize, kwa sababu pia kuna watu ambao pia wamepata kuwa kwa wana comment sana pale maeneo za nyumbani ambapo pia Jaku that is mahali ambapo pia Samuel Odoyo ambaye kwa kweli ndio the first husband to the late that is Sheila alipata kujenga nyumba. As much as tunafahamu kwamba pia watu wa wanamuziki wote walipata kuwa wamechanga pesa fulani almost that is 6.2 million ambayo kwa kweli walikuwa ni habari. Labda tu pia watu wamependa wamekuwa kicomment sana concerning ile nyumba ambayo imepata kujengewa
Ashila wakisema kwamba is not that worth money. Watu walipata kuchanga pesa mzuri, lakini ile nyumba hawa endani nayo kabisa. Wengine wakisema kwamba Ajack Bamboo, yani ana watu wakisema kwamba Nana ameamua kujipendekeza tu pale kwa sababu mara sijui kwa sababu ya pesa, labda tu sijui mambo. At the comment section you guys mnaweza sema mambo yenu kuhusu haya. Do you think ni kwamba the house ambayo ilipata kujengwa is worth that money, and do you think zile pesa ambayo pia ilipata kukusanywa pale, venye watu wamekuwa wakisema kwamba sababu ile doya alijileta tu wakati huu kwa sababu ya ile da zile vitu ambayo pia amekuwa akisema kwa mtandao ni zile tu za kuwekwa tu ili watu wapate ku watu wapate kufichwa fichwa hivi. Labda tu tuambieni kwenye comment section. And meanwhile guys, nikwambia kwamba mwili umepata kufika pale, waliokuwepo pale ni kama mama yake, that is mwenda zake Sheila, ambaye kwa kweli pia amepata kulia kwa uchungu sana kwa kumpoteza mwanake ambaye kwa kweli walikuwa naye kwa karibu pia, na amekuwa sana akiwasaidia kihela pale maeneo ya nyumbani, na pia wamekuwa ni mtu kwa kweli wamekuwa karibu sana. Mama yake amepata kulia kwa uchungu sana, huku akisema kwa kweli sio jambo nzuri ama sio jambo la kawaida kwake hajaipata kujipata katika ile hali. Tukimalizia tu ni kwamba you guys mnaweza pata kwenda ku watch this amazing video, and also you make sure ni kwamba umepata kuishia, kwa sababu tuko hapa bado na nitakuwa nahakikisha kwamba napata kuwaletea updates concerning yale yote ambayo sasa hivi yanazidi kuendelea pale. As meanwhile, tunafahamu kwamba pia Jack Bamboo inasemekana kwamba is outside the country baada tu ya kutenda ile kitendo, na watu wanasema kwamba kwa kweli watu wamepata kusema kwamba inaweza kuwa kwamba yuko katika nchi jirani ya Tanzania, au kama sio hivyo ako kwenye nchi jirani yeah, that is Uganda. Labda tu wewe kwenye comment section, labda tuambie wewe unafikiri yuko katika nchi gani, labda pia kwa sababu sasa hivi kwamba tunazidi kufanya uchunguzi na pia kupelelezi kwa undani sana, tupate kufahamu, je, amshukiwa huyu Jack Bamboo katika mauaji yake Sheila yuko wapi? Sina mengi mimi wale guys, sina mengi, labda tu nitakuwa nazidi bado kuwapea updates concerning mambo ya mazishi yake mwenda zake Sheila, na najua kwamba kwa kweli the night vigil ambayo sasa hivi inafanyika pale ni kwamba watakuwa pale kwa dakika sio sana, kwa sababu the reason ashtua amepata kupeleka kwa umoja ni kwamba ni umoja ndio alikuwa anafanya biashara, alikuwa anafanya mfanyabiashara pale maeneo za umoja, that is JB Lounge, ambayo kwa kweli ilikuwa one of the liquor stores ambazo zilikuwa pale, na watu walikuwa wanapenda kufika pale sana. So that is the reason ashtua wamepata kupeleka pale umoja. Najua watu wanajiuliza sana alikuwa anaishi wapi, alikuwa anaishi that is the other side ya Athiriva. Athiriva ni mahali ambapo pia hakuwa, yani unajua pale ni mtu ambaye yuko na apartment yako, hakuna mtu yote. Unajua the moment uko na apartment, kazi yako ukitoka kazini unaingia tu kwako, na that is the reason ashtua alipata kupelekwa kwa umoja kwa sababu alikuwa na fan base, and there is where alikuwa na interact na watu wengi sana. So wako pale, mwili uko pale, the body viewing ambayo kila mtu kwa kweli ambao walikuwa karibu naye wanapenda kwenda kuutazama. Na labda tu pia as my team ni kwamba kuna watu ambao pia lazima watakupete kutuletea upelelezi, labda tu niwape uondo kidogo concerning mambo na ile mwili nyinyi ambao so far imekuwepo, ni kwamba umesema kwamba mwili umepata kutengenezwa vizuri, na zile kule kukatwa kwake ambao kwa kweli tulipata kuona pale katika video ambazo pia zilipata kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, imepata kutengenezwa vizuri na kwa kweli yuko sawa kabisa. Meanwhile guys, tuambieni kwenye comment section, what do you think about bwanake yani the first husband wake Sheila kuleta ile story ya kusema kwamba mwili usipate, yani watu wasipate kurekodi video yoyote pale, watu wasipate kurekodi video, na pia hakuna story na video pale. Labda tutuambie kwenye comment section, kwa sababu hizo inasemekana kwamba ni zile tuseme kwamba hizo ni orders from above, ambao pia watu ambao walikuwa pale, kulikuwa na watu ambao kwa kweli walikuwa wanazingatia haya. But mimi nilikuwa kwamba timu yetu imepata kuleta video, and you guys umepata kuiona hapo tu video kidogo concerning ile mambo ambayo yanazidi pale, yani yanazidi kuendelea pale maeneo ya umoja. So meanwhile guys, sina mengi, but meanwhile now keep updated. Mwili utakapoondoka maeneo ya Nairobi, nitakuwa nawapeleka, na pia mzidi kuwepo nasi hapa, kwa sababu tukifika maeneo ya nyumbani tunahakikisha kwamba tutajaribu kadri tuwezavyo tuwapate kuletea video moja kwa moja kutoka maeneo ya nyumbani pale ambapo yatakuwa akienda kuzikwa, that is Sheila, na pia ile wakati ambao pia atakuwa nalazwa dakika za mwisho. Na pia kuna watu wanajua wanangetaka kusikia ushuhuda kutoka kwa wale watu ambao wa nyumbani wanasema nini. Niko hapo kuhakikisha kwamba hayo yote mnapata kuyapata, na pia kwa kuwa sio hivyo mnapata kuletewa hapa tu umbea, na pia udaku pia tuko nazo hapa ndani, kwa sababu lazima tupate kwa pair updates. So I goes by the name Edgo Odhiambo, and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Just stay tuned here, kwa sababu niko hapa kuhakikisha kwamba nawapea updates, and subscribe to this amazing YouTube channel for more updates.